Now, today we are out of topic. I would like you to name three famous video games that you know. Kuna GTA, kuna NFS, na kuna Shadow Fight 3. State three most famous movies. Kuna C, kuna Vikings, kuna Last Kingdom. Ambapo kwa C, kuna Bubble Fox. Kwa Vikings, kuna Ragnarok, kuna Rolo. Alafu kuna... Yeah, Nivo, yes, teacher. Okay. Now, state three types of computers. Kuna HP, kuna Dell, na kuna Toshiba. Chika kabisa. Three types of computers. Kuna hybrid computer. Hata umenichanganya. Kuna hybrid computer, kuna analog computer, na kuna digital computer. IT hujui kipi. Mtoto mkubwa kuna mandefu na hujui hujui mouse ni nini. Kudefine mouse peke yake na kushinda. Mouse. At types of computer kuna HP, kuna Toshiba, kuna hiyo nyingine. Umbafu kabisa. Well.